Aya. Asante sana Mr. Speaker. Kwanza nataka kushukuru wanabunge. Na pia nataka nishukuru kwa wale ambao watajitolea kukuja nyumbani Saturday katika sherehe ya nyumbani. Wale ambao watawezewa, nimewakaribisha. Nataka niingie kwa mada. Unajua katika katiba yetu ya Kenya hakuna mahali kipengee imesema ya kwamba ati ukipiga kura no, rais ama deputy president akunyime maendeleo kwako. Mimi nataka kuambia wananchi namna hii. Kwa sababu katiba yetu inaeleza kinaga ubaga. Ni lazima ile serikali iko. Mbunge akuwe kwa serikali, mbunge akuwe upinzani, ni lazima umfanyie maendeleo. Kwa sababu gani? Hao watu wenye huyo mbunge anaongoza wanatoa ushuru. Basi kama Kashagwa anaweza sema ati wale walipiga no, haezi peleka huko maendeleo. Basi zile pesa tunasanya kutoka kwa hizo constituents zizikuja kwa county national government zibaki hapo chini. Hakuna mahali katiba yetu inaruhusu watu kwanza kubagua inji. Na hiyo ni ubaguzi ya hali ya juu. Katiba inasema ya kwamba uko na right ya kustand mahali popote. Hakuna mtu atakuja kukupanga. Na ndiyo maana kuna kuwa na number one na number two. Namba tu ni kusukuma serikali afanye kazi. Nambwani na yeye akisukumwa lazima afanye kazi. Na nambwani ni lazima asikize malalamishi ya wananchi. Hawezi rule watu venye unataka, my friend. Sisi si manyani venye ulisema, sisi ni wananchi. Na sisi ndio tuko na sauti. Na sisi ndio kusema. Na power iko kwa wananchi. Na huyo mwananchi amekuwa kwa government na ndiye atakung'oa. Uwezi ruli watu venye unataka, ati unakuja na udikiteta, kutishia wabunge, kusiju kufanya nini, kutishia wananchi, kupromise ahadi zenye haziko, kupromise ahadi zenye hauwezi timiza. Mimi nataka nieleze Rigathi Gachagua. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa DO, na madio most awasomi mambo ya katiba. Enda usome katiba. Ambia Kindiki, akufundisha katiba. Na hata Kindika ajui katiba. Lazima tuelezane ukweli. Amwezi kuja kututisha kwa sababu mko kwa government. Hata sisi ni government. Ile mshahara mnapata ni yetu. Ile maji mnakunywa kule state house ni yetu. Ile pasta, pesa mnalipa wachungaji state house ni yetu. Ile chakula mnapiga every Sunday 2 million ni yetu. Kwa hivyo mimi nataka niambie hii government, lazima tuheshimiane na tuelezane ukweli na tusibembelezane. Mambo ya mwisho, Mr. Speaker, mambo ya maandamano. Ati baba ni vizuri akae kwake ama kuje maandamano. Baba Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kama uko na safari, panga safari yako, chukua Ida Odinga, chukua wajukuu, enda Europe, enda Amerika, enda China, kaa huko miezi sita. Kaa inje. Atuwezi kuwa sisi tunapambana. Sazile ya maandamano, wanasema wajaluo na waluya wanaharibu biashara. Sukari ikishuka, unga ikishuka, wanakilapu. Raundia muta kilapu. Raundi hii, hakuna kukilapu. Kila mtu akule ujeuri yake. Kila mtu akule mahali alipiga kura. Kama ulipiga UDA, kula hiyo UDA. Kama ulipiga Azimio, tukule Azimio. Sisi watu Azimio, Mr. Speaker, atujalia njaa na tujazoea kutoka 1992 tunakuanga upinzani na atubembelezi. Nikimalizia Speaker, nimeona makarao waka hapo nyuma. Makarao. Mza Speaker, nataka nimalizie kwa hiyo 1 minute. Nataka niseme namna hii. Nimeona makarao hapo nyuma
na hiyo gari ni ya buruburu. Nataka niseme hii Jakaranda, hakuna criminal hapa Jakaranda mnakuja kungoja. Jakaranda hakuna supermarket mnakuja kungoja. Jakaranda hakuna Naivas. And then kuna Garissa, kuna majangili wanaua watu. Hapa tunadiscuss uchumi. Uchumi imetufinya. Na nyinyi pia makarao, 1.5 imewafinya. Watamukata. Na mulidanganywa, mutaongezewa pesa. Mutajua mjui. Na venyamuna mshahara. Ruto kata maskari 4%. Kata 4%. Thank you very much. Asante, number 4, wapi? Asante sana.